Habari ndugu zangu, ningependa kuongelesha madereva wenzangu. Kuna video ambayo ina trend kutoka kwa jamaa mmoja ambaye anateta ya kwamba watu wanasema hakuna kazi, but kazi ziko. Especially ameongelea mambo ya drivers sana sana, na mambo ambayo sio mazuri kabisa kwa dereva yote ambaye anafanya zile maneno huyo jamaa ameongelea. Sawa, hebu msikize huyu jamaa. My friend, kuna uongo inazungushwa ati Kenya hakuna kazi. My friend, Kenya kazi iko. Ile kitu hakuna ni watu wa kufanya kazi. Wewe nunua roli, utangaze unataka dereva. Oho, ye. Wale watu watakuja hapo watu wanataka kazi ni walevi wa kupindukia. Drivers and conductors drink as they wait for their vehicles to be full. Ambalo huyu jamaa ametaja ni ulevi. Ulevi, ulevi, ulevi. Aki mandugu zangu, tuacheni ulevi. Especially wenye mnaendesha magari ya matatu. Hii mambo ya kuingia, kupatiana mrengo, alafu unaingia hapo ndani kwa chochoro, unakunywa tushotutumu kamoja, tuwili, kumikumi, inasaidia na nini? Ulevi, tuacheni ulevi kwa kazi. In handcuffs, the driver and conductor were taken to the Imenti police station. Tuacheni ulevi. Tubebe abiria tukiwa shwari. Tukiwa kwa hali timamu. Manake barabara zimekuwa na magari mengi. Mambo ni mengi. Utawezaje kudhibiti gari ukiwa hauko 100% normal? Tuacheni ulevi tafadhali madereva wenzangu, na wasihi, tuache ulevi. Tuondoe ulevi kabisa kwa kazi yetu. Tuwe watu ambao ni wa kuheshimika mbele ya raia, mbele ya wateja wetu tunaowabeba. Hebu fikiria hiyo harufu ya pombe bwana. Saa zingine haikui vizuri. Tuache. Mtu unampatia roli yako, siku mbili anaanza kukamua mafuta, anaanza kuiba parts za gari anauza. Oho, ye. Waizi kabisa. Gari umenunua na loan. Mwezi moja imeharibiwa, imeibiwa kila kitu. Unachotwa na benki. Ningependa kusihi madereva, tafadhali tuwe waangalifu kwa magari za waajiri wetu. Tuwe watu wa kuaminika. Tuache mambo ya kunyonya petroli, diesel. Tuache mambo ya kutoa vipuri kwa gari, kuuza. Tuache mambo ya kufake gari imeharibika. Tunapigia waajiri simu ya kwamba gari imeharibika na kumbe gari iko sawa, ili upate extra coin. Tusiharibu kazi ya miaka mingi kwa kitu kidogo tu, labda kunyonya gari kwa mafuta, ufutwe kazi. Kazi ambayo ungefanya miaka mingi ijayo. Tosheka na ile mshahara unapata na marupurupu yale unapewa na mwajiri wako kama dereva wake. Wala nunua matatu wandike dereva uone. Oho, ye. Hao watu wanawaki in cohort na maaskari. Kila siku unapigiwa simu, oh, matatu imeshikwa tu 5,000. Ni wakora. Hatuna professionals hapa. These watu unaona wamelala huku wanasema ati hakuna kazi. Hao watu hata uzembe wako nayo ndani yao. Mtu unamwandika anaanza kuingia kazi za tatu akiwa mlevi, mlevi kabisa. Huyo mtu hakuna kitu unaweza muaminia. We must change our character. Tuache kusema hakuna kazi. Wewe kuwa na skill mzuri na kuwe mtu wa kuaminika. Ukipewa kazi na mwenzako unafanya vizuri. Please drivers, yenyewe tubadilike tu. Si ati kwa ubaya. But let us change, tubadilike, tubadilishe hii mambo. Tukue watu wazuri. Tukue waajiriwa wazuri kwa waajiri wetu. Tutunze magari yao ili nasi kazi zetu zikue ziendelee. Na tukue na uhusiano mwema na kukosa kuharibia wengine nafasi ambazo wanaweza pata kazi, lakini kwa vile waajiri hawaamini wanakosa kupeana hii kazi. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie haya maneno. Mimi niko na
huzuni sana kwa yale mambo huyu jamaa ameongelea. Yeye ndiye ameongea hayo maneno, sio mimi, na utayaona hapa. Tafadhali tujaribu tubadilike, tuwe watu wa kuaminika, ndio tu oh, yeah.